Leo siku ndani ya Madi TV. Uko wapi? Nataka niongee na wewe habari za Peter. Kwani kuna lazima wa kutaka kwa kumongelea wewe mtu ambaye unataka kila saa tumuongelee? Kwa kweli nyinyi watu mlikuwa mpendani. Haiwezekani nimeachana kila mmoja anaamua kunenepa. Wewe umenenepa umekuwa kafupi. Kwa amenenepa amekuwa mausi, hasa mkoa na timu kubwa. Sawa, niko hapo shaniona niko mbele yako niambie. Mimi naona bora ukanichukulie. Naona niondoke tu mundani, maana inaweza katokea kitu chochote. Wewe kuna kitu unakitafuta kutoka kwangu. Mimi hamna kitu ninachokitafuta kutoka kwako. Unanifuata mpaka huku? Mwenye nataka kujua kilichokuleta huku ni kitu gani. Huenda kikawa ni muhimu sana kwangu. Mahabuba, Jumatatu mpaka Jumamosi, saa 1:30 usiku, ndani ya Madi TV.